Sana Mungai kwa taslifu hiyo. Tuelekee mahakamani ambapo mahakama imeamuru kuhamishwa kwa mbunge wa Aldai Maryanne Keitany kutoka kwa nyumba moja katika mtaa wa Runda jijini Nairobi ambayo inadaiwa kumilikiwa na aliyekuwa mumewe na ambaye kwa sasa ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Nyumba hiyo imekuwa ikizozaniwa na wawili hao. Kwa hizi na habari nyingine ni katika habari zifuatazo kutoka mahakamani. Waziri wa kilimo Mithika Linturi na madalili wake sasa wamepata idhini ya kumhamisha mkewe ambaye walikosana aliye pia mbunge wa Aldai Maryanne Keitany Jebet kutoka kwa nyumba inayozua utata katika mtaa wa Runda jijini Nairobi. Katika uamuzi uliotolewa na hakimu mkuu Wendy Mishemi, mahakama ilimuamuru afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Runda au afisa mwingine yeyote aliye na cheo cha juu zaidi ya naibu inspekta wa polisi kutoa usalama na usaidizi wa polisi katika kumhamisha Keitany kutoka katika nyumba hiyo. Hii inafuatia kutengana kwa Keitany na Linturi. Wakati huo huo, washukiwa wanane wameshtakiwa na kula njama ya kuilagai benki ya National Commercial Bank of Africa jumla ya shilingi milioni 449. Wanane hao wakiwemo Peter Wambui, Isaac Kipkemoi, Moses Rono, Collins Kipyegon, Maxwell Ribuvu, Edwin Cheriot, Gideon Rono na Gideon Kirui walifika mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi na kukanusha mashtaka ya kulagai, kuiba na kumiliki vifaa ambavyo vinadaiwa kutumiwa kupata pesa kutoka kwa benki hiyo. Mawakili wa upande wa utetezi walitoa wito kwa mahakama kuachilia huru wateja hao kwa dhamana ifao ili kuwezesha kuhudhuria vikao vya mahakama. Mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi la dhamana tarehe 15 mwezi huu. Abdul Khair Mohamed, Darubini.